Assalamu alaikum. Topic ya Form 1, KCSE. Topic ya leo ni integers. Swali la nane lilikuwa from KCSE 2010. A fruit vendor bought 1948 oranges on a Thursday. Vendor ni muuzaji kama mchuuzi. A fruit vendor bought 1948 oranges on a Thursday and sold 750 of them on the same day. On Friday, he sold 240 more oranges than on Thursday. On Saturday, he bought 560 more oranges. Later that day, yani hiyo Saturday, later that day, he sold all the oranges he had at a price of 8 Kenya shillings each. Calculate the amount of money the vendor obtained from the sales on Saturday. 4 marks. KCSE 2010, paper 1, number 11. So swali kama hili linataka tu ulipange vizuri na utaona ni free marks. 4 marks za bure hizo. Kwa hivyo tumeambiwa a fruit vendor bought 1948 oranges. Hii ni siku gani? Hii ni on Thursday. And he sold 750 of them on the same day. Kwa hivyo he sold ngapi? 750 of them on the same day. Ukiuza huo unafanya nini? Una subtract hapa, sio? Kwa hivyo tuna minus 1948 minus 750 of them. Balance ya Thursday itakuwa ngapi? 1948 minus 750, wakubaliwa kutumia calculator, 1948 minus 750, ambao utapata 1198 oranges. Hii ndo balance yake ya lini? Ya Thursday. Tuendelee na swali. On Friday, he sold 240 more oranges than on Thursday. Kamaanisha Thursday aliuza 750. Hiyo Friday aliuza ngapi? Aliuza 240 plus 750. Kwa hivyo hii ndo balance. Ambayo hii ni balance ya nini? Hii ni balance ya kuingia nayo Friday. Kwa hivyo on Friday alikuwa na 1,198 oranges. He sold ngapi? He sold 750 ndo aliuza Thursday. On Friday he sold 240 more than hiyo Thursday. Kwa hivyo utachukua 750 plus 240, ambayo ni 990. Kwa hivyo on Friday, he sold 990 oranges. Tukimaina zio, tutapata balance ni ngapi? Tutapata hii balance sasa ndo akaenda nayo Saturday. 1,198, alafu, minus 990, ambao utapata 208. So balance yake ya Saturday, akiingia Saturday atakuwa na 208 oranges. Hiyo ni Saturday. What happened on Saturday? On Saturday, baada ya kuwa amebaki na hizo sasa, on Saturday he bought 560 more oranges. Kwa hivyo hapa tutasema on Saturday, akanunua, how many more oranges? He bought 560 oranges. Hapa plus hapa, utamaina zama uta plus kwa sababu ameongeza, 208 plus 560. Utaona
bado tuko Saturday, lakini sasa baada ya kuwa ashaongeza Saturday New Balance itakuwa 208 plus 560. 8 plus 0 ni 8, hapa 6 na 2 plus 5 ni 7. Yamaanisha hizi ndo oranges alizokuwa nazo lini? On Saturday. Later that day, he sold all the oranges he had for a price of 8 Kenya shillings each. Calculate the amount of money the vendor obtained from the sales of Saturday. Kwa hivyo tutaka hiyo Saturday tu alipata shilingi ngapi? Kwa hivyo hapa tutasema Saturday sales itakuwa 768 oranges alafu times 8 shillings per orange. Ile orange na per orange itaondoka, itabaki 768 times 8 Kenya shillings, ambao utapata ngapi? 768 times 8, utapata jibu ni 6144 Kenya shillings. Kwa hivyo sales zake total itakuwa 6144 shillings za Kenya. So this was how much he made from the sales of Saturday, ama from the sales on Saturday. Kwa hivyo hiyo Saturday aliuza this many oranges times 8 tukapata ni 6144 Kenya shillings. Siku nyingine ungeulizwa labda total money he made kuanzia huko juu paka chini, lakini kwa leo swali lilikuwa rahisi na hivyo ndo ilikuja KCSE 2010. For more questions on this topic, angalia channel yetu Safina High School, utaona tunajaribu kukava maswali ya KCSE Med Familia. Haya ni maswali ya KCSE tu. Sisi tu tunazipanga topically na tunajaribu tuzieleze kwa Kiswahili. On other channels, utaona pia watu wamefanya hizi questions. Jaribu kumaliza hichi kitabu na wewe ufaidike na experience ya wenzako. Asante.